15-17 Yohana wa kwanza ni 3:15 hadi 17. Wacha nituombe. Baba, nasema ni asante. Ni asante. Nitumie tu kama chombo chako. Watoto wako wakionywa wakabadilika, wakifundishwa wakasikia, wakibarikiwa wabarikike. Wafungue masikio ya mwili na masikio ya roho. Jehova jine, mimi mtu chako ninahitaji tu baraka peke yake. Sifa zote ni zako, shukrani zote ni zako. Nani katika jina la Yesu Baba tuomba atakuamini. Amen. Tasoma na Kikuyu. Mtu owoze ozoile muru waize ni murani. Mtu yote anachukia ndugu yake ni muuaji. Mtu yote anachukia ndugu yake. Mtu yote anachukia dada yake. Mtu yote anachukia mama yule. Mtu yote anachukia sister yule ni muuaji. Asifiwe Bwana. Mtu wote anayemwona mtu waide ni muragani. Na yeye ni moyo ati gotire morani otoya moyo otoya moyo watana na tena ni wake. Na yeye mnajua hakuna muaji anadumisha uhai wa milele na milele ndani yake. Kwa hivyo kama uko na chuki ndani yako, mtoto wa Mungu jitambue sasa wewe ni muuaji. Kama uko na chuki ndani yako, jitambue wewe ni muuaji. Na ninena nakwambia siku ya leo. Kwa hivyo kama nimekuchukia, mimi mwenyewe ni muuaji. Kama umechukia mwenzako, wewe mwenyewe ni muuaji. Nasoma maandiko in the book of 1 John 3:15. Aya, number 16. Odobalea tumenye retio, wende ni ole wana ni uyu. Ati, wende mtile mwa wake. Ati, wende ni mdiye tena kwa reni zambo. Odobalea tumenye retio, wende ni ole wana ni uyu. Ati, wende mtile mwa wake ni uyu itu. Na hindi ya tali ya nukunta meo itu, nyodo wa adu aile mitu. Ati ile jambo na yasa na nyepende huko, yeye anatoa uhai wake sababu yetu. Akatoa mtoto wake sababu wetu. Nasi tunafaa tutoa mbele yetu sababu ya wandugu wetu, sababu ya wadada wetu. Je, wewe unajitoa kwa wako, unajitoa mali yako, unajitoa kuhusu fedha zako ili usaidie mtu mwingine, hali hiyo ndio upendo huko. Namba 17. Naele moto naito shago kuzi na akona mulwaide avenete akana yako mwelana osiyoi akatoria edete gai nadia eleko. Lakini ule mtu akona mali hapa duniani na mama ndugu yake anahangaika na mama dada yake anahangaika, huyo mtu anajua Mungu na jiana. Watoto wa Mungu, kama wakati huu uchumi kwa juu sana, kuna mtoto wa jirani unajua hata hakulangi lanchi. Kuna watu unajua wanaacha. Unachukua jukumu gani kwa mikono yako? Uko na uwezo na uko na unga. Uko na pesa hata umeajiriwa. Lakini kuna jirani watoto wake bado hawajaenda shule. Wewe unachukua hatua aina gani? Kuna mwingine ni mgonjwa. Hata njia kumwombea tu, wewe mwenyewe sio mkarimu. Uko na wivu mpaka ya maombi. Mwingine naye anakaa ni jirani yako mahali naishi. Watoto wako wanalaga cha. Na baada ya kumsaidia, wewe unamuokea.
Nataka nikwambie wewe muache. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Kisikia nikiwa chini ujio watu wamechomeka. Zichomeke moyo ninakwambia ukweli. Atuwewe chukia mwenzako wewe muache. Unasema napenda Mungu na chia nani? Na kuna dada mwenzako hata wengine ni brand sister ama brand brother anakula mashida na uko na pesa lazima msaidia. Siku hizi sijui ni kitu gani imeingia. Unapata brother hata amebarikiwa sana. Ako na kazi nzuri sana. Lakini baba akupea kibarua anapea watu wengine waiche. Unapata sister yako amebarikiwa sana. Hata mahali yako ni HR mtu mkubwa. Lakini ako na dada yake ama sister yake anakula shida hawezi kusaidia. Huyo mtu anajua Mungu na njia gani. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Hata kama Biblia pia inasemanga mtegemea mwenzako analaaniwa. Kuna watu wengine hawajui Mungu. Kwa maana yule mtu anahangaika brother yake akiwa na mali. Yule mtu anahangaika sister yake akiwa na mali. Yule mtu anahangaika jirani yake akiwa na pesa. Lakini wengine wanaacha na tuko karibu na wao. Kuliko tuwasaidie sisi tunawaokea na tunajidai tumeokoka, Kristo ni Bwana. Hakuna kitu kama hiyo. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Ule mtu anaona akiwa na shida na akana uwezo wa kumsaidia, ule mtu hajui Mungu. Anajua Mungu na njia gani. Mungu ni upendo. Mpaka hapo tumefika hiyo mwezi. Ni watu wangapi mmesaidia? Ni watu wangapi mmeshika mkono? Ni watu wangapi mmejitoa ukaenda maombi? Ndio umekosa pesa na ukakuwa pia na hauko na uwezo, lakini ukamwombea yule mtu ukamwombea, ukajifunga kafasi ukamwombea Mungu ili Mungu amuinue. Lakini sasa wewe unakuwa na mkarimu, unakuwa na wivu wa kusaidia na mpaka wivu wa maombezi uko nayo. Unajua Mungu na njia gani? Unasema unajua Mungu na njia gani? Na jirani yako na acha. Unajua Mungu na njia gani? Jirani yako anafungua nyumba. Mwenye kufunga nyumba ni naiti yake sababu na kile nyumba ni ya Mungu. Lakini wewe mwenyewe uko na pesa. Bona wakalie watu wengine wakihangaika. Bona wakalie watu wengine wakilala cha. Bona wakalie watu wengine wakifungwa na kuna uwezo na nguvu ya kusimama na wao. Kuna pesa ungetoa ule mtu asiende ndani. Bona wewe ndio kutenda vyema kwenye yako. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu siku ya leo ukipata shida, hiyo inakuwanga yako na Mungu wako. Na shida ingine ukipata hata familia watasema simu. Utawapigia simu ukwambia mteja. Lakini mbingu la tatu, Mungu ni mwaminifu sana, hata kubali kufike mwisho. Nami nimekwambia siku ya leo, kama wewe mwenyewe uko na upendo na unajua Mungu wako, lazima ukuwe na shikilia wale watu wanakuhitaji. Hita kifedha ama kimaombezi. Na siku kutuma wewe kila mahali, nikutulize nani ako na shida. Lakini hapo huko kuna jirani ako na shida. Hapo huko kuna jirani watoto wake hawajaenda shule. Hapo huko kuna jirani hata kukula ni shida. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, nakumbuka kati nianzia huduma. Kuna mama mmoja alikuja kwa nyumba, alikuwa anahudumia kwa nyumba. Mtu akosa akakuja akanipea 500. Na tulikuwa tumeacha. Na mtu wa pili akaikia akiwa na mtoto mdogo. Nikanenao na huyu mtu ameacha, na usimuombe mbee pesa aende. Sasa nanyang'ana kumwambia tuombe macho, nakataa kulisha kati. Nikamwambia 500, nikamwambia wewe dada enda kanina mtoto unga. Na wapiti alikuwa pale kaniambia simfuata mkakule sababu ndio yeye ameacha. Mbona sasa sivile? Kwa sababu ya nini? Lazima usikize sauti. My friend, wale watu tuko na wao kuna mashida na kuna nguvu ya kusaidia. Unajua Mungu na njia gani? Kuna mtu hana kasi, uko na nguvu ya kumwombea apokee kasi. Unajua Mungu namna gani? Kuna mtu anaojenga kwa muda mrefu sana, uko na uwezo wa kusema neno.
Unajua hukumu gani? Lakini ile kitu tunachukua sana ni kuongea wenye kwa mapito. Ni kuongea wenye kwa mashida. Ni kuhaibisha wale watu wanahitaji usaidizi kwako. Mtoto wa Mungu, isipokuwa ni siku hizi watu wamekuwa watu wa uongo. Kuna watu wanapanga wana mahitaji ya nje. Lakini sisi wenyewe tuko na nguvu tunawaangalia na macho. Nataka nikwambie siku ya leo, kama dhambi yako uko na upendo, make sure ule jirani uko na maana pale yako sawa. Hata kama hata msaidia fule, usikubali watoto wako walale chana. Asifiwe Bwana. Na ukitenda kitendo namna hiyo, wacha kupiga filimbi kwa kila mmoja. Iwacha ikuwe ni siri yako na Mungu wako. Wakati unatenda wema, tenda wema nenda zako. Lakini usitende wema ujulishe kila mmoja unapata kwa barabara. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Mwenye yote ako na upendo, hata matendo inaonyesha. Lazima ukuwe na matendo mazuri. Lazima usaidie wale watu kwa mahitaji kama uko na uwezo. Lakini mtoto wa Mungu, juzi nilifanya shopping na ukalaunga kama tano kwa nyumba. Lakini jirani watoto wanalala njaa wakilia, na unajua the following day unaamka kuongea yule mama, you are cursed. Wewe umelaaniwa. Asifiwe Bwana. Inamaa ombea umbe na usiokee. Na ombea mpaka mboga wa kule. Na hiyo kule ni siri yako na Mungu wako atabarikiwa. Lakini asikuwa wewe unafanya shopping, uko na chakula kwa nyumba, wengine wanalala njaa na ukitoka unaenda kuwaokea. Akina wajiona kwa barabara wamenona, huyu ni pumzi amepumuliwa. Hata chochote hapa jana nasikia wanalala njaa. You are cursed. Wewe Mungu akulaani. Kama uko na upendo, wale watu wako na wahitaji. Kama uko na upendo, wale watu wanakutaka. Wale wengine hutaki, unaweza kuona mtu anataka hutaki. Anakuhitaji. Mahali utasaidia, Mungu ataingilia. Kwa nini usiwe? Asifiwe Bwana. Mimi najua hapa hakuna mtu ajaye na jirani amefukiwa nyumba. Na ukakosa kumpea nyumba. Najua kuna jirani saikana yeye. Yeye mwenyewe akalala cha na ukamuokea. My friend, nimepitia ile Nairobi. Kuna wakati nilikuwa nakaa pipeline. Na siku moja nikaenda kwa mtu mmoja kumwomba usingizi kama nyumba imefungwa. Watoto wa Mungu nikalala. Na sababu alikuwa na shida na kuniambia nitoke niende. Akaniambia ulala na kesho naenda saa 11. Na saa hiyo mimi sina kasi, sijui nitaamka nienda wapi. Na sasa nyumba nimepata saa 5 imefungwa, nikaingia kwake. Akaniambia kesho yake mimi naamka saa 11 kwenda kasi. Unjua mahali utanipata uende. Mimi nikidaki msaa kulikuwa kunanyesha. Akanioka anaenda bado melala. Mimi naenda. Anaweza sijui. Watoto wa Mungu niliamka tu. Najua sasa hakuna hata kupewa nafasi. Nikatoka ile kaunta nyumba yake. Na nikaenda kwa barabara nikasimama kama mtu anaenda Nairobi. Na hapo mimi nilikuwa naenda. Wacha nikwambie, hata kusaidia mtu acha madharau. Hata kusaidia mtu acha kuongea. Wacha ikuwe ni siri yako na Mungu wako. Ule mtu anahitaji usaidizi, msaidie bila kuongea na kuna baraka za Bwana. Asifiwe Bwana. Hata wale watu wanataka watu wengine uga. Wewe mwenyewe wacha ikuwe ni siri yako na Mungu wako. Lakini kipata wewe unapea watu unga ama unapea mafuta ama unapea pesa na unataka watu waone kwa internet, you are not blessed. You are cursed. Mtu mkono wa kushoto usijuze mkono wa kulia. Asifiwe Bwana. Fanya sirini na kukubalikiwa na Mungu. Ukisaidia jirani bila kufungua nyumba, alale kwako na apike chakula, akule. Wacha kushindwa kuambia marafiki. Wacha ikuwe siri yako na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Watoto wa Mungu, wacha niwaambie ukweli. Kama ushaikaa na mtu ako na shida, wewe mwenyewe kwanza kumsaidia. Na ulikuwa na ndio ukweli na baa msaidie. You are cast. Asifiwe Bwana. Ah, ni ukweli kuna watu wanakuwa na nguvu ya kusaidia, lakini wao sio wakarimu. Tulikuwa tunakaa na mwingine naye ile drai. Ah, na gasi yake ikaisha. Wakati iliisha ugali tu jikoni akaoga kwa jirani. Akamwambia wekelea.
Kuweka ugali kwa mara mbili na ikuwa na unga, akamwambia Bwana amekuja anataka mayai, weka ugali chini. Lete gasi yangu. Bwana asifiwe. Na ni kweli huyo akakuja sasa kwa jani wa pili ya kwetu. Akasema mmeomba huko kwingine gasi akaniitisha, nipeni gasi haraka ikoge hii ugali watoto wakule. Mimi sipii vitu kwa sababu mtoto na maana kwa nini? Alipika na gasi tatu yake ikasima, ya jana akaitishwa, sasa ya tatu ilikuwa kwetu. Nataka niseme nini? Ule mtu ako na hitaji na wewe mwenyewe uko na uwezo kumsaidia. Unakosa kumsaidia, unaenda kuongea you are cast. Mwenye anatoa Mungu wacha matendo ionyeshane. Asifiwe Bwana. Amen. Mwenye anatoa Mungu wacha matendo ionyeshane. Hapo umefika, unajua watu wangapi wamelazwa hospitali? Umetembelea watu wangapi hospitali hii mwaka? Hapa umefika na jua watu wangapi wagonjwa? Umetembelea wangapi hii mwaka? Hapa umefika na jua watu wangapi ni walemavu hawana uwezo wala nini? Wengine wameparalyze. Umetembelea wangapi? Lakini ukitembea na buffet, unataka upige kwa picha na naweza kwa internet, watu hawana wewe mkarimu. Ni cast. Wakati nasaidia, waje ikuwe upande wako na Mungu wako na utabarikiwa. Sababu wakati mimi nimesaidia na nyesha watu, hiyo ni show off na nimelipwa. Kwa hivyo wakati nasaidia, waje ikuwe siri yako na Mungu wako. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo hawezi kuwa najua Mungu na kuna mtu ako na shida na hawezi kumsaidia. Bwana asifiwe. Ni vizuri watoto wa Mungu maneno tunafanyaga practical. Wacha kusema najua Mungu. Kuna mtu anakupata hapa kanisani kutoa ushuhuda. Alianza kuuliza maswali. Sasa bila kutoa ushuhuda mgani? Na huyu mama leo tulikuwa na yeye. Nisipo na serikansi ya katoroka. Na akaja kuniombea. Mwingine apata kutoa ushuhuda. Asema sasa ni mtu wa aina gani? Huyu mtu ni raha ajabu nikamuuliza huko akakataa. Fanya practical. Watu waone Mungu wako. Na ufanye kwa moyo safi. Usifanye ujulikane ama ufanye watu wajue, fanye kwa moyo safi. Asifiwe Bwana. Lakini watu wa siku hizi hata kununua mabati mbili unafaa uweke kwa TikTok. Watu waone mahali ya shida. Ukinunua unga moja inafaa wale wale watu wajue ni mkarimu. Na pengine roho haiko sana. Wacha wakati umefanya ajabu ikuwe ni yako na Mungu wako. Mimi ni gumu sana nijue kama najitoa kwa shilingi 5 ama shilingi 10 nikupea mtu. It's very rare. Na hata nikupea utoe ushuhuda nitakunyamazisha. Kwa nini? Mungu anataka watu wanitambue mimi mzuri. Unataka nipate sifa kwa watu? Hapana. Wacha nipate sifa kwa Mungu. Wakati umefanya kitendo ya kuinua jina la Yesu, wakati umefanya kitendo ya kufunika uchi wa watoto wa Mungu, usikubali watu wajue. Wacha ikupe siri yako na Mungu wako. Bwana asifiwe. Asikama. Kwa hivyo ukipata ule mtu unafaa kusaidia. Na wewe uko na uwezo, my friend, msaidie bila kwa watu wengine. Mungu amwabariki.